Mwimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini Kenya anajulikana kama Everline Wanjiru. Sasa hivi amekuwa akigonga vichwa vya habari pale kwa kila social media, na hii ni baada ya kuweza kubarikiwa na ujauzito ama kubarikiwa na mtoto wa kwanza. Na hii ni baada ya kuwa kwa mahusiano kwa miaka 10 sasa, na inaonekana ile kitu imeweza kuwa inawafurahisha wengi ama imeweza kuwaguza wengi sana. Maanake tumeona watu wengi sana wakiwa wamemposti pale kwenye kurasa zao ama kwenye page zao, especially za Instagram. Na tukianza na msanii kutoka Nigeria anajulikana kama Official Judeke, naye ameweza kumposti yule mwanadada na akaweza kumpongeza ama kuweza kumcongratulate kwa kile ambacho kimeweza kuhappen kwake. Na pia ameonekana akionyesha ya kwamba kweli hiyo ni testimony tosha ya kwamba huyu mwanadada ana serve the true God. Na pia tumeona mwanadada anajulikana kama Joyce Omode ambaye ni mwimbaji pia hapa nchini Kenya, na pia ni television host ama ni mtu ambaye ana host kwenye TV moja hapa nchini Kenya. Pia yeye tumeona akiwa amefurahishwa na kile ambacho kimeweza kutendeka kwa huyu mwanadada ambaye ni Everline Wanjiru. Watu wengi sana wameonekana wakiwa wamefurahishwa na kile kitu ambacho kimehappen kwake. Na sasa hivi kweli huyu mwanadada pia yeye anashukuru sana, maanake tunaelewa kwamba huyu mwanadada amekuwa kwa mahusiano kwa miaka 10, na watu wengi sana waliweza kusema huyu mwanadada ni kama hayuko functioning ama ni kama, yani ni kama hayuko active ama mmoja wao kati yake na jamaa wake ambaye amemuoa ni kama hawako functioning. Na hivyo basi sasa hivi kimeweza kutokea kabisa na kionyesha ya kwamba huyu mwanadada basi ana serve the true God. Manake tunaona kweli ni watu wengi sana wameishi kuwa wakimuingilia sana kwa kile ambacho hana mtoto hata mmoja. Na hivyo basi kweli si kitu rahisi ukiona mtu ambaye ameishi sana bila kupata mtoto, hiyo basi inakuanga a very serious story. Na hivyo basi tunasubiri pia wengi sana, maanake tunaelewa pia hapa Kenya sasa hivi ni kama wasanii wengi sana wanatarajia watoto wadogo. Na hivyo basi tunamtakia Everline Wanjiru all the best kwa maisha mapya sasa ya kuwa mama ama kuwa mother to someone. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.